Siku nyingine nzuri kabisa ya Jumatano tarehe 23 mwezi wa 6 2021. Basi ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi, likipambwa na habari kubwa inayosema Karia sasa kikangoni. Kwa sababu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Salpong, Fiston na Shikalo kutemwa Jangwani. Haya, mambo yameanza huko Dar es Salaam Young Africans, mambo ya usajili hayo na wale wanaanza kuachwa ama kupigwa kalamu. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe, likipambwa na habari kubwa inayosema Salpong, Dube, shida FA Cup Yanga Azam. Zatangulia Tabora, Songea kuzisubiri Simba, Biashara United lakini... Lakini nini tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Varane, United waanza kuteta. Dembele aondolewa michuano Euro 2020. Man City yaweka mezani pauni milioni 100 kwa Kane. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Mwigulu asema Simba ilistahili ubingwa Afrika 2020-2021. Ni wakati waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba akiipongeza Simba Sports Club kwa kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na habari nyingine nasema Azam bado yawaza nafasi ya pili, ikiwa tayari imeshakosa nafasi ya kwanza baada ya ushindi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hapo jana wa magoli 4-1 dhidi ya Mbeya City. Niko wa pili amshukuru Rais Samia, habari kamili katika ukurasa wa 21. Aveva kaburu kuanza kujitetea Juni 29, habari kamili katika ukurasa wa 23. Prisons yabanwa nyumbani, yabanwa na Coastal Union wakitoka magoli 2-2. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Aveva kaburu kuanza kujitetea mahakamani Juni 2. Serikali kupiga tafu timu ya kabadi. Wao sasa wageukia African Championship. Ni gazeti la Majira. Na gazeti la Uhuru kwa Daima linapambwa na habari kubwa inayosema Salpong, Moro waachwa Yanga. Rekodi, Yanga Sports Club ilitinga nusu finali FA baada ya kuifunga Mwadui FC. Samata balozi Simba ya pambwa. Dembele apata majanga. Winga wa timu ya taifa ya Ufaransa Osman Dembele anatarajia kukosa mechi zitakazobakia za michuano ya Euro kutokana na kupata majeraha ya goti. Ben Paul aibuka na roho, habari kamili katika ukurasa wa 21. Huu ni wimbo mpya wa msanii huyo Ben Paul. Habari nyingine nasema Shinyanga Rukwa za takata umiseta. Ni gazeti la Uhuru kwa Daima katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Habari Leo, Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Manji kushiriki mkutano mkuu Young Africans. Ni akiwa amehuisha kadi yake ya wanachama. Huyo si mwingine bali ni aliyewahi kuwa mfadhili wa Dar es Salaam Africans, Yusuf Mehbub Manji. Na habari nyingine inasema Mwigulu Nchemba asema Simba Sports Club ingecheza finali CAF. Maneno hayo amesema akiwa bungeni akihitimisha bajeti kuu ya serikali. Azam FC wasema Namungo walizijua mbinu zetu, habari kamili katika ukurasa wa 20. UEFA Euro 2020 wasema ombi la Ujerumani lawekwa kapuni, habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Usain Bolt apata watoto mapacha, habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema watakuja kweli, Simba watakata kwa Mkapa, sasa bado 4 tu ubingwa huo. Habari nyingine nasema ile back to back inarudi. Manji
awapagawisha mastaa Yanga, mapro wapya watano noma. Simba Sports Club yashinda magoli 4-1 dhidi ya Mbeya City, na hapa kwenye top 4 inaonyesha kuwa Simba wapo pale kileleni wakiwa na pointi zao 73, wakifuatiwa na Dar es Salaam Africans wakiwa na pointi zao 67, na Azam FC wakiwa na pointi zao 64 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Habari nyingine nasema Simba Sports Club Azam FC wakutana angani. Kigogo TFF alalama kanuni zinakiukwa. Na habari nyingine nasema Oscar anasemaje? Basi mnaga zetu za kuweza kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Ramos anaitaka Man United. Barcelona kusuka chama moja la Ronaldo Messi. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Lakini Euro 2020 leo Jumatano Ureno versus Ufaransa saa 4 kamili usiku. Na habari nyingine sema ratiba yote ya top 6 Premier League tuza kuipata ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na ukurasa wa mwisho gazeti unasema pauni milioni 100 ofa ya kuanza, ni euro milioni 100 ofa ya kwanza ya Man City kwa Kane. Tukishana gazeti hilo, basi gazeti jingine ni gazeti Champion likipambwa na habari kubwa inayosema Makambo Yanga imeisha hiyo, azungumza na kocha wake, azinguana na kocha wake amtupa benchi. Serikali yamfungukia shauri kuhusu Morrison. Na habari nyingine nasema bado 3-2 Yanga kuipa ubingwa Simba Sports Club, ni wakati Simba kushinda magoli 4-1. Ronaldo Messi kucheza pamoja Barcelona. Yanga yaacha 6 Nchimbi arejeshwa. Ureno versus Ufaransa saa 4 kamili usiku leo katika michuano ile ya Euro. Basi tumalize na gazeti Lisasi katika upande wa burudani, yenye likipangwa na habari kubwa inayosema uteuzi waibua balaa kwa mastaa. Uteuzi waibua balaa kwa mastaa. Habari kamili katika ukurasa wa pili na wa tatu ndani ya gazeti hili la Risasi. Mobeto alashavu TRA. Mwigulu asema watumiaji simu tujifunge mkanda. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 23 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumatano njema.